na kizazi chetu sisi tupo hapa kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani. Vijana wa sasa tuna jukumu la kuiondoa CCM madarakani. Haya yanayotokea sio kwa bahati mbaya. Yaliyotokea mwaka jana watu walifikiri labda ni bahati mbaya. It is a generation. Kizazi hiki kinahitaji ukweli, kinahitaji mambo yaende sawa. Ukiwadanganya hawawezi kukuelewa. Never. Makamanda, peoples. Kwa majina naitwa Bele Ponela. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya kusini kwa maana ya Ruvuma, Lindi na Mtwara. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana mkoa wa Lindi, na hapa ni Kilwa. Tumefurahi sana kuja hapa katika kuendeleza shughuli hii. Mheshimiwa mwenyekiti, mbele yako hapa hawa ni wapambanaji. Hawa sio wanafunzi wa mabadiliko. Wameshashinda mechi kibao za upinzani. Hivi ukija kuambia hapa tunapeana tu mipango namna ya kusonga mbele. Mkoa wa Lindi wenye majimbo 8 walishawahi kushinda majimbo 5 ya uchaguzi. Hawa watu ni wapambanaji. Watu wa Kilwa walipoona kwamba wana uwezo wa kupambana na kushinda CCM Kilwa Kusini, wakasema tukishinda peke yetu haitoshi. Ili tushinde halmashauri ni lazima tukashinde na Kilwa Kaskazini ili tuweze kuibeba halmashauri. Kilwa Kusini na kata 10, Kilwa Kaskazini na kata 13. Hivyo watu wa Kilwa Kusini walivyoshinda madiwani wakaenda kuwasaidia na Kilwa Kaskazini na wakashinda halmashauri. Watu hawa ni wapambanaji kweli kweli. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi kama amiri jeshi mkuu wa kanda hii kuongoza mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara, kazi yangu moja kubwa kuhakikisha sauti zote za mabadiliko tunaongea lugha moja, na hatimaye watu wa vyama vingine kwenye kanda ya kusini leo hii tunaongea lugha moja kwenye jukwaa moja la chama kikubwa cha Chadema. Mheshimiwa mwenyekiti, namkumbuka mwanafalsafa mmoja mzuri sana anaitwa Frantz Fanon. Wasomaji wa vitabu wanamfahamu. Frantz Fanon anasema hivi kwamba any generation has a special purpose to do in the country. Maana yake nini? Kizazi chochote kina jukumu lililoandikiwa na Mungu kutekeleza kwenye maisha haya, na kizazi chetu sisi tupo hapa kwa ajili ya kuiondoa CCM madarakani. Hatuna kazi nyingine. Kizazi cha Nyerere kilifanya kazi nzuri sawa ya kupata uhuru wa taifa hili. Walifanya vizuri kwa kizazi chao, na tusemi kwa maana ya dharau. Hata Nyerere asingekuwepo, kwa sababu ya generation ile ilikuwa inapigania uhuru. Uhuru ni lazima ungepatikana. It was a generation na sio issue ya mtu mmoja mmoja. Sasa kutokana na hoja hiyo, vijana wa sasa tuna jukumu la kuiondoa CCM madarakani. Haya yanayotokea sio kwa bahati mbaya. Yaliyotokea mwaka jana watu walifikiri labda ni bahati mbaya. It is a generation. Kizazi hiki kinahitaji ukweli, kinahitaji mambo yaende sawa. Ukiwadanganya hawawezi kukuelewa. Never. Kuna theory namba 1 inasema kwamba ili uweze kuishi you have to put the food in the table. Ili uweze kuishi, rule namba 1 ni chakula kiwe mezani. Serikali yoyote inayotaka kutawala wananchi ni lazima ihakikishe maisha standard ya watu hawa. Kama watu hawa watakosa chakula, lazima utawaona barabarani. No way. Usitegemee watu hao wakakosa maisha, wana matatizo yao, utawafungia ndani, watalizika. Hata ukaua wangapi, hawa watu bado watatoka nje. Na ndio maana mwaka jana wameua, na sasa tuko hapa. It is a generation. You see? Lulu namba 2 ni ukweli. Watu hawa mnaowaona mapambano walishawahi kuwa kafu, walishawahi kuwa ACT. Kitu kilichowaleta Chadema sio bendera. Kitu kilicholeta Chadema sio rangi zetu, namna tunavyoongea, hapana. Wamefuata Chadema ukweli, kwa sababu tunasema ukweli. Watu hawa tusipowaambia ukweli, hata Chadema watatukimbia. Wamefika Chadema. Mimi uzuri nimekuja hapa siku 2, 3, 4 niko hapa Kilwa katika kuhakikisha shughuli hii inakwenda sawa. Nikapita Jamvini, wazee wakaniita, wakaniambia kijana mdogo, njoo tukusimulie kitu. Sisi tunafahamu Chadema mnauawa, Chadema mnafungwa, Chadema mnapotezwa, Chadema mnapitia mateso mengi kwenye taifa hili, lakini sisi wazee tupo tayari kuja kwenu watu uwe pamoja. Watu wao wamejitoa. Kwa sababu ya muda, ndugu zangu, naona nimefuatwa hapa. Shukrani sana, tutaonana siku nyingine. Asante sana.